Somo letu la leo, mezani na wenye dhambi. Labda niwaonye tu kwamba leo sitasoma mafungu mengi, lakini kuanzia kesho tutakuwa na mafungu mengi. Saa zingine tutakuwa na mafungu mengi, hata utasema mbona mzee mafungu yanatuzidi akili? Lakini ndio kupata uzoefu wa nguvu ya Mungu. Kwa hiyo nataka tufungue kutoka katika kitabu cha Luka 19 fungu la kwanza mpaka la 10. Fungu la kwanza mpaka la 10. Nataka mfungue hapo na tuone Mungu anatuambiaje. Mezani na mwenye dhambi ndio somo letu la leo, na naomba usikilize kwa makini kabisa ninapokupitisha katika somo hili. Luka 19 fungu la kwanza mpaka la 10. Nasema, naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Basi Biblia inasema akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Basi fungu la 6 anasema, akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona, walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu na wapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Nataka munifuate katika safari hii ambayo Biblia inatuambia na kutuonyesha jioni ya leo. Yesu amepita mara nyingi sana katika mji wa Yeriko. Hii haikuwa mara yake ya kwanza. Amekuwa akipita hapa kila mara anapita, akienda Yerusalemu anapita Yeriko. Kwa hiyo sio kwamba lilikuwa ni jambo la ajabu kwa Yesu kupita, lakini kitu kinachofanya kwamba siku hii inakuwa ni siku ya pekee ni kwa sababu ilikuwa yake ya mwisho kupita Yeriko, akienda kusulubishwa msalabani. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ya muhimu sana. Yesu anapita Yeriko kama mara ya mwisho akienda kusulubishwa. Nataka muelewe, Yeriko ulikuwa ni mji wa pekee. Yeriko ulikuwa ni kitovu cha biashara katika sehemu ile ya ulimwengu. Kilimo, walikuwa wakilima, wakizalisha mazao mengi. Biashara, uchumi, maduka makubwa, mahala pa kupumzikia. Hata Herod alijenga nyumba ya kupumzikia katika mji wa Yeriko. Na kilichonifurahisha ni kwamba hata wachungaji wa siku zile, mnaweza kuwaita makuhani,
walipenda kuishi Yeriko kwa sababu Yeriko kulikuwa na maisha mazuri, maisha matamu, yani kulikuwa na kila kitu. Watu wengine wanafikiri wachungaji hawapendi raha. Tunapenda. Ukinipa raha nitaikubali. Na walikuwa hata na majumba mazuri. Ukisoma historia ya Yeriko, wachungaji, watu wa serikali, watu mbalimbali waliishi Yeriko. Yaani kama ulitaka kuwa na maisha mazuri, Yeriko ndio ilikuwa mahala pa kuishi. Na walikuwa wakilima tende, walikuwa wanalima tende za kila aina, wanasafirisha kila sehemu katika ulimwengu wa wakati ule. Na tende zao zingine zilikuwa zinatoa harufu tamu. Ukipita Yeriko wakati wa usiku, unasikia tu harufu tamu inatokea katika mitende, katika matunda waliokuwa wakipanda, kwa sababu walikuwa ni wakulima wa kila aina. Kwa hiyo Yeriko haukuwa tu ni mji wa kawaida. Na ndio sababu unakuta hata watoza ushuru walikuwa wamejaa mji wa Yeriko, kwa sababu serikali ya Rumi iliona kuna fedha nyingi sana katika mji wa Yeriko. Kwa hiyo wakaweka watoza ushuru. Wakaweka TRA Yeriko. Na mimi naita YRA, Yeriko Revenue Authority. Sasa kwa Waswahili tunasema mamlaka ya kodi ya Yeriko. Walikuwa pale. Na tena yaani Yeriko, hata mimi natamani ningalienda kuishi Yeriko. Barabara kuu lilikuwa likipita katikati ya Yeriko. Ukitaka kwenda Yerusalemu lazima upite Yeriko. Ukitaka kwenda Dameska lazima uende Yeriko. Kwa hiyo Yeriko ilikuwa ni mji wa biashara. Warumi hawakuwa wajinga kabisa kuweka watoza ushuru katika mji ule. Walitaka kupata kila fedha. TRA ya Yeriko. Watu wengi wamesikia Yesu anapita. Wanakuja, wanatoka kila sehemu. Yaani Biblia inasema walitoka kila sehemu, wanakuja kumuona. Wamesikia Yesu wa Nazareti anapita, anakuja, anakwenda Yerusalemu. Wengine wanataka tu kumuona, wanataka kumuona uso wake. Wengine wanataka kushika pindo la nguo yake, kwa sababu wamesikia kwamba kuna watu wengine wakishika tu pindo wanapona. Wanataka kumuona mtu huyu anayefufua wafu, kwa sababu amemaliza tu kufufua Lazaro. Kwa hiyo watu wanataka kumuona huyu ni mtu gani. Wanataka kumuona mtu huyu anayetembea ndani ya maji, juu ya maji. Wanataka kuona mtu huyu anayekemea pepo baharini na pepo wanasikia. Wanataka kuona mtu huyu anayefanya vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanarukaruka. Wanakuja kumwona mtu huyu wa ajabu. Wengine wanasema tena, achana tu na miujiza. Huyu mtu ni mhubiri mkubwa. Akihubiri hanukuu kitabu chochote, kwa sababu yeye ndiye kitabu. Yaani mimi ninashangazwa na nguvu yake Yesu Kristo. Kama alivyoshangaza watu siku zile, bado anatushangaza leo hii. Wanataka kumuona huyu ni mtu aina gani. Anahubiri, tena wanasema akihubiri anahubiri na nguvu, hata unashangaa. Wanataka kumuona. Na halafu kuna maadui wanataka kumuona, kuna marafiki wanataka kumuona. Kwa hiyo
Wengine nimekuta katika historia wanasema walikuwa watu mamia na mamia wanamfuata Yesu Kristo. Nasikiliza watu wa Dodoma na mnaosikiliza kwenye redio na kutizama kwenye runinga, Yesu huyu anapopita anafufua, anapopita anasamehe, anapopita analeta wokovu ndani ya maisha yako, anapopita analeta uzoefu wa nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako. Ndio sababu watu wanamfuata, vumbi inatokea kwa sababu anapopita tu, ukimwona, ukimgusa, maisha yako yanabadilika. Hautakuwa kitu kile kile. Na leo ninasema kwa watu wa Dodoma, kama unasikia sauti yangu leo hii, hautakuwa hivyo hivyo. Unapokutana na Yesu unabadilika. Maisha yako yanakuwa tofauti. Hawa watu wanamfuata. Tena wengine nasikia vitoto vinasema, tunataka kumwona huyu Bwana. Hata tena tunasikia alilisha watu, anachukua tu vitumbua na furu, anakatakata furu na vitumbua na analisha watu. Wengine wanasema mtu gani huyu? Kwa hiyo unaona watu wa kila aina wanakuja, masikini, matajiri, wote. Na Yeriko ilikuwa na kila aina ya watu, matajiri, maskini. Mnakumbuka hata yule kipofu Bartimaeus, naye alikuwa humo omba, wanajua kuna hela kule. Kwa hiyo watu wamekuja pale, wanataka kumwona huyu Yesu. Kama wewe leo hii, jioni hii, umekuja hapa kwa sababu unataka kumwona Yesu Kristo katika maisha yako, mara Biblia inatupeleka kwa mtu mmoja anaitwa Zakayo. Zakayo ana matatizo au ana mambo manne hivi. Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Zakayo alikuwa mkora, chizi. Zakayo alikuwa tajiri. Zakayo alikuwa mfupi. Mimi naposoma Biblia ninatumia mawazo ya kitakatifu ili niweze kuelewa. Ninamuona Zakayo ni mtu mfupi mwenye kitambi. Yaani ninakaona kajitu fupi kenye kitambi. Tajiri. Yaani watoza ushuru wa siku zile walikuwa ni wakorofi. Ukisikia mtoza ushuru wa siku zile akigonga tu mlangoni anasema mimi ninatoka kwa YRA, unasema wewe ni nani? Anasema mimi natoka katika mamlaka ya kodi ya Yeriko. Unasema mke wangu tumekwisha. Watu walikuwa wakitetemeka. Kwa sababu gani? Sikiliza hawa watoza ushuru walivyokuwa wakifanya. Tena huyu Zakayo sio tu kwa ambaye alikuwa mfupi, alikuwa pia ameajiriwa na serikali ya maadui wa Wayahudi, Warumi. Mrumi na Myahudi walikuwa wapatani. Sasa hawatoza ushuru wote walikuwa wamewekwa na Warumi. Warumi wanapokuteka, wanateka nchi, halafu wanasema tutachukua fedha kiasi gani? Wanamwambia mtoza ushuru, wewe kusanya kiasi fulani, halafu unatutumia Rumi. Sasa Zakayo, Biblia inasema Zakayo ndio alikuwa kamishna mkuu wa YRA, wa TRA ya Yeriko. Alikuwa na wenzake chini wakikusanya mapato, kusanya ile sehemu ambayo inahitajiwa, lakini wanaongezea sehemu. Kwa hiyo zile fedha zinazozidi wanaweka mfukoni. Mnanifuata? Mnanielewa?
Ndio sababu nasema Zakayo alikuwa mfupi mwenye kitambi. Amekula hela za watu mpaka kitambi kimepasuka. Zakayo alichukiwa na watu. Walipokuwa wakimuona tu, watu wanatoka wanakimbia. Wanasema, umemwona bwana fupi? Anasema, mimi namchukia huyo. Kachukulia mama hela, kamchukulia baba hela. Hata wanawake wakienda kuchota maji, umemwona bwana fupi? Anasema, mwingine anasema, mimi hata akiniposa sichukue hela zake. Mimi siolewi na bwana fupi hata akiwa na hela. Mwingine anasema, unalinga. Tunasema, mimi siwezi. Yaani alichukiwa na wanawake, alichukiwa na wanaume, alichukiwa na watoto, alichukiwa na kila mtu. Zakayo. Yaani Zakayo alijifunza kitu, kwamba unaweza kuwa na fedha na huna raha. Unaweza kuwa tajiri, huna furaha. Unaweza kupanda madaraka, unapanda madaraka katika nchi, unakuwa mtu mkubwa, lakini bado hujaridhika katika moyo wako. Zakayo ana fedha, Zakayo ana utajiri, Zakayo ana cheo, lakini bado anasikia kuna tundu la kiroho. Yaani karibu kila mmoja wetu kuna tundu ambalo linahitaji kujazwa na Mungu peke yake. Na kama halijazwi lile tundu, utahangaika kama Zakayo. Zakayo anaenda ofisini, hana raha. Zakayo anaenda kanisani, hana raha. Zakayo anaenda nyumbani, hana raha. Kwa nini? Anaweza kwenda hata kwenye kwaya, anaimba kwenye kwaya, anafanya mambo. Sikiliza, Zakayo huyu alijua mambo yote ya dini, lakini alikuwa na tundu ambalo liko ndani yake, na ni lazima lijazwe na Mungu peke yake. Wengine tuna matundu haya ya kiroho, matundu haya ya kiungu. Tunajaza takataka zote na bado hatuna furaha yoyote. Zakayo akajua kwamba kuna kitu bado sijakipata. Fedha inaweza kununua dawa, lakini hainunui afya. Fedha inaweza kununua kitanda, hainunui usingizi. Fedha inaweza kununua chakula, hainunui hamu ya kula chakula. Fedha inaweza kununua watu, lakini haiwezi kununua rafiki. Fedha inaweza kununua elimu, fedha haiwezi kununua hekima. Fedha inaweza kununua maisha mazuri, maisha bora, ukaishi vizuri, ukaishi kila kitu unacho, lakini fedha haziwezi kununua maisha ya milele. Ambaye anakupatia maisha ya milele ni Yesu peke yake. Zakayo ameona haya. Yaani Zakayo analia, hazungumzi, hasemi kwamba ana shida, lakini mwili wake, mawazo yake, analia. Anasema, mnisaidie, ninataka Yesu Kristo aje ndani ya maisha yangu. Sikiliza watu wa Dodoma na mnaonisikiliza, kama huna Yesu katika maisha yako, uko tupu. Utalia na watu hawakusikilizi.
Unahangaika, watu hawakuoni. Una utajiri, lakini hulali. Ndani ya moyo wako unasikia kuna kitu kinakosekana. Unakuja hata kwenye kwaya, unaimba kwenye kwaya, unahubiri, unafanya kazi zozote kanisani, lakini bado una tundu ambalo lazima lijazwe na Yesu Kristo. Zakayo aliwahi kuhudhuria mahubiri ya Yohana Mbatizaji. Alikuweko Yohana Mbatizaji akihubiri. Yohana Mbatizaji alikuwa mhubiri mkubwa sana. Anahubiri, alikuwa afanye miujiza, lakini akihubiri anaacha watu wanasema, sasa nifanye nini? Nifanye nini? Huyu Zakayo alikuweko pia. Kwa hiyo alikuwa anataka kujitoa, lakini anashindwa. Zakayo amesikia kuwa mmoja wa watoza ushuru amejiunga na mambo ya seminari, ameenda kuwa mwanafunzi wake Yesu, Mathayo. Amesikia mmoja wa watu wake amekuwa mchungaji, amesikia haya. Kwa hiyo alikuwa amejua, amesikia miujiza ya Yesu, amesikia mambo yote ambayo Yesu anafanya. Kwa hiyo Zakayo anasikia kabisa, anajua yote haya. Siku hii Zakayo anasikia Yesu anapita katikati ya mji wa Yeriko. Mnifuate sasa, tumfuate Zakayo. Zakayo anavaa suti nyeusi bwana fupi na dhambi. Anaenda, anapanda juu ya mti. Anakaa ndani ya mkuyu. Anaona watu wanakuja kwa wingi na vumbi. Lakini kwa sababu alikuwa mfupi, akasema nikisimama hapa pembeni sitamuona. Kwa hiyo akawa na ujanja, akasema nitapanda ndani ya mti. Sasa watu wanapita. Mtu mmoja anasema, umeona nini? Mbona naona mtu kama Zakayo? Yule bwana fupi? Yule mtoza ushuru? Hapana. Ndiye. Wengine hata wanamtupia jiwe. Zakayo kameng'ang'ana kabisa, kamenyamaza, kwa sababu hataki hata Yesu amsikie. Yeye anataka tu kumuona kama sisi wengine hata tumekuja hapa kisirisiri. Hatutaki watu watusikie. Na yeye Zakayo anashikilia, napiga picha, namuona Zakayo anashikilia ndani ya mti, ndani ya matawi. Watu wanasema ndiye yeye. Tajiri kavaa suti ndani ya mti. Kweli. Basi wanapita. Tazama uzoefu wa nguvu ya Mungu. Yesu akasimama na watu wote wakasimama. Zakayo anaangalia, Yesu akaangalia. Macho ya Yesu na macho ya Zakayo yakashikamana. Kuna nguvu. Macho ya Yesu na macho ya mwenye dhambi yanapogongana. Yesu akamwangalia. Zakayo anatetemeka ndani ya suti nyeusi Sijui alikuwa amenunua Dubai. Ameshikilia matawi. Watu wanasema ni kenyewe. Hapana, wanasema hapana, wanasema ndiko. Watu wakanyamaza. Yesu, Zakayo anamwangalia. Yesu anamwangalia. Uzoefu wa nguvu ya Mungu kaanza kazi. Yesu akasema, Zakayo, shuka
chini. Watu wa Dodoma, Yesu anapotaka kufanya muujiza atakuita kwa jina lako. Yesu sio mtu wa wingi wa watu. Yesu atasema, dada fulani, tamka chini, shuka chini. Yesu hukuita, anakuangalia alafu anakuita. Yesu anapotaka kuokoa mtu anakuita kwa jina lako. Wengine mtasema, anajuaje majina yetu? Mbona tuko wengi? Biblia inasema yeye anajua hata una nywele ngapi kichwani. Mimi ndiye sisumbui Mungu mambo ya nywele. Kwa hiyo yeye hahesabu chochote kwa mganda, hamna. Lakini wengine mna nywele. Anajua una nywele 4,000, anajua una 5,000, hata ukibandikiza zingine yeye anajua. Anajua leo umevaa wigi la nywele labda 15,000. Anajua kila kitu. Anajua jina lako. Anajua matatizo yako. Hata ukiwa hapa jioni ya leo, Yesu anajua kinachokusumbua na anakuita kwa jina lake. Tebu tazama, amesikia Lazaro amekufa. Siku ya kwanza Yesu anasema amelala. Siku ya pili amelala. Siku ya tatu amelala. Siku ya 4, kwa sababu Wayahudi waliamini mtu akifa baada ya siku 4 roho hurudi, basi Yesu akasema nitaenda baada ya siku 4 ili nikifanya muujiza uwe muujiza ambao mwanadamu haufanyi. Siku ya kwanza inapita, ya pili inapita. Kila siku Martha anakuja anachungulia, Yesu yuko wapi? Siku ya 3, Yesu yuko wapi? Mariamu anamwambia Martha, kwenda huko na Yesu wako huyo. Mimi naenda ndani ya nyumba kukaa. Hilo ni hubiri jingine, nitalihubiri siku nyingine. Mariamu akaenda kukaa. Sasa Mariamu alikuwa na shida ya uzito, ndio sababu alikuwa anakaa kila saa. Hilo ni hubiri jingine. Sasa siku ya 4 Yesu anakuja. Martha amekasirika, Mariamu amekasirika. Ulikuwa wapi? Alipokuwa mzima ulikuwa unakuja hapa kila siku. Wewe ulikuwa wapi? Unajua tu Wayahudi wanalia kama Waafrika. Ulikuwa wapi? Wanalia wapi? Basi hata kwaya huko zina kodisho za kulia, wakaja wote wanalia. Kwaya inalia, Martha analia, Mariamu analia. Kila mtu analia. Yesu akaguswa, anawaambia Martha, mnaamini juu ya ufufuo? Ya Martha anasema, kwenda huko na ufufuo wako. Ulikuwa wapi? Ulishikwa kwenye foleni ya mabasi. Ulikuwa wapi? Sasa mnakuja hapo unajiuliza, Lazaro amekufa, Lazaro amekufa. Kwenda huko. Unajua mtu aliyefiwa ana uchungu, anazungumza mambo yote. Yesu ametulia tu. Anaenda mbele ya kaburi. Anapofika mbele ya kaburi anasema, toeni hili jiwe, toeni jiwe. Wanalivingirisha jiwe, linatoka. Yesu anapotaka kufanya muujiza, nimesema anaita nini? Jina. Akasema, Lazaro, toka nje. Lazaro. Wengine wanasema Lazaro alikimbia. Hakukimbia, anakimbiaje? Amefungwa. Sema hivyo. Lazaro kafufuka. Maana yake ni kwamba Yesu anapofanya muujiza wa kukupatia uzoefu wa nguvu ya Mungu, atakuita kwa jina lako. Sasa Zakayo anateremka. Mawazo yangu ya kitakatifu yanamuona anateremka. Tena anateremka kwa Yesu amemwambia teremka haraka sana. Shuka haraka. Kanateremka, kanaangalia kasije kakaanguke, maana watu watakacheka pale chini. Piga picha za Zakayo anadondoka chini na suti nyeusi ti.
Sasa anateremka, anashikilia, anafika chini. Watu wakaanza kunungunika, Yesu, kwa nini unaongea na huyu mtu mwovu? Yesu, kwa nini unaongea na huyu mwenye dhambi? Sikilizeni watu wa Dodoma, watu mnaonisikiliza kwenye radio, kwenye runinga na kwenye mambo mengineyo. Zakayo alipokuwa mtini, alikuwa mwizi, chizi, mkora, mkorofi, kila kitu alichukiwa. Lakini wakati Yesu alipomwambia shuka chini, Zakayo alikuwa mpya. Sasa tatizo ni kwamba mara zingine hata kanisani unakuta tuna mafarisayo. Unajua mafarisayo yanavyotembea? Yanatembea taratibu. Hata yakikusanya sadaka ni taratibu tu. Hata yakila yanatafuna kitakatifu. Hata yakifanya kazi yanafanya kitakatifu. Hata kwenye mabaraza yanaongea kitakatifu. Anasema wewe huyu ni Yesu, huna aibu. Wewe unashughulika na mtu huyu mkorofi, mwizi, chizi hili. Yaani saa zingine sisi wanadamu hatusahau, hatusamehi mtu alivyokuwa zamani. Zakayo Yesu amemuita akawa mtu mpya. Anateremka, watu wanashangaa, wanazungumza, wananungunika, wanapiga kelele. Wanasema huyu Yesu huyu. Ona, Yesu wanamchukia kwa sababu anafanya mambo mazuri, na huyu sasa naye wanamchukia ni mbaya. Sasa hata uelewe. Basi Zakayo anateremka. Akateremka. Lakini Yesu pia mimi napenda Biblia sana. Yesu basi niachie hapo. Yesu namuona anamshika mkono Zakayo. Wanatembea kwa sababu Yesu anasema shuka chini twende kwako, kwa sababu leo kuna wokovu umekuja ndani ya nyumba yako. Zakayo sasa alipofika chini, anatembea haraka, anafika, wanaenda na Yesu, wanaenda ndani ya nyumba. Mimi ninaona kama wanafunzi 12 ndio walioingia ndani ya nyumba, wakamfuata Zakayo, wakaketi kwenye meza. Yesu akaanza kuongea. Anaongea mambo ambayo yatamleta Zakayo karibu na msalaba wake Yesu Kristo. Akaongea ni kama alikuwa anatoa fundisho la Biblia. Akaongea mara Zakayo akasimama. Akasema, mchungaji Yesu, mheshimiwa, jamani, nyamazeni. Nila kusema, nimeguswa na nguvu iokoayo. Zakayo anasema, nimesikia uzoefu wa nguvu ya Mungu ndani yangu. Akasema, Bwana Yesu, mimi tatoa nusu ya mali yangu yote. Alijua kwamba alikuwa ameiba sana huyo. Wewe utasema nusu, sijui ilikuwa ni bilioni ngapi. Unajua hao watu wa YRA, Jericho Revenue Authority, inabeba hera, ikibeba inabeba. Akasema, tawapa nusu. Hicho ni kama hakikutosha. Akasema, na kama kuna mtu nilimnyang'anya kitu kimoja, nitamrudishia mara 4. Yuda anaangalia, anashangaa kabisa. Anasema, huyu kumbe ana hela. Kumbe Yesu, tunahangaika hapa, kumbe hili jitu lina hela. Thomas anasema, siamini.
anasema huyu hana hela, huyu ni tumbo tu huyu. Mathayo anasema ana hela huyu. Akasema mimi nawapa. Sikiliza watu wa Dodoma, leo Yesu amekuja kwako, anakuangalia katika mkutano huu. Hata wewe unayeangalia runinga, unaangalia ile screen, Yesu anakuangalia. Leo hii mtakapotoka hapa, wengine mtapanda magari yenu, wengine mtatembea, wengine mtapanda Uber, wengine mtapanda gari yoyote, boda boda, magari yoyote yale mlionayo kwenye jiji kuu hili la Dodoma. Utaenda nyumbani kwako jioni hii ukijua kwamba Yesu leo amekuja kwako. Anaweza asiwe kwenye boda boda, anaweza asiwe kwenye taksi, anaweza asiwe kwenye gari lako, lakini utaenda na amani ndani ya moyo wako, kwa sababu Yesu amekuona. Macho yako na macho yake vimeshikamana, na uzoefu wa nguvu ya Mungu umeingia leo kwako. Sikiliza watu wa Dodoma, leo Yesu anasema shuka kutoka mkuyuni. Wengine mko mkuyuni pale ambapo mna uongo, mna sengenya, umbea, mna chuki, mna wivu, yaani kila kitu. Kila kitu, siwezi kusema vyote, kila kitu. Wengine hamna raha, wengine hata hamna nyumba ya kukaa. Mnabadilisha nyumba kila siku na watu wengine mbalimbali. Hauna raha, unakuja kanisani, huna raha. Leo nina habari njema. Yesu anasema, dada yangu, ndugu yangu, telemka kutoka katika huo mkuyu, kwa sababu wokovu utakuja nyumbani leo. Haleluya! Bwana asifiwe. Na huu mkutano utakuletea uzoefu wa nguvu ya Mungu kama Zakayo alivyopata. Sasa nauliza swali, wangapi leo mnasema, Mungu nisaidie nami nipate uzoefu wa nguvu ya Mungu kama Zakayo? Inueni mikono, teremsha mikono chini, nitawaombea. Mungu wewe unayetupenda, Mungu ambaye unafanya miujiza katika mioyo yetu, Mungu wewe ambaye umeturuhusu leo jioni hii tumekuja hapa. Wengine tulikuwa na shughuli mbalimbali, wengine tumeshinda hapa siku yote, lakini ukatufanya tukae mpaka tusikilize ujumbe huu usiku wa leo. Una kusudi maalum, unataka tupate uzoefu wa nguvu ya Mungu. Mguse kila mmoja aliyekuja hapa. Kuna wengine wako mitini kama Zakayo, wanaogopa kuteremka chini. Leo Yesu anasema, shuka haraka, shuka haraka. Uwe gerezani, uwe nyumbani kwako, uwe ofisini kwako, uwe kanisani kwako, shuka haraka. Leo wokovu umekuja kwako. Mungu, asante kwa jioni hii. Sasa tunaenda nyumbani. Kesho uturudishe tena. Tulete tena, tuwe watu wengi, kila mtu alete rafiki. Sema kuna kivumbi ambacho hakijatokea Dodoma, walete. Naomba haya katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Dodoma, nendeni nyumbani, kuweni na usiku poa. Nitawaona kesho. Kaerini.